Mancho Marigaria asomoro video wovo chenu waito. Naende na atari rogo chase nyagitari ya the Nairobi Family and Maternity Hospital Kisi Gainokia. Ngageta matuka erigo chimaigantu walenge na daktari. Kala tuwa rukuwa nila mangana yobu gomba, usain fertility. Naende no musumu nyagitari wabangina asokuligere legoro ya mangana a gynecologist. Osa mangana ya basubati na aso merete mono. Lero naende tuwira niregaiga aratumanya igoro yomu chando o fistula. Fistula no mchando chande tabangi na abange asense ya Kenya. Nonye ne nsengi mayonsi na ndi no mchando watu busoku. Abange mbaliko yokuanera. Na kitu arolire toche omunyagitari ya tobu manyigoro ya fistula. Tumanya na kitu wetanga. Onyo kwa yonyo olire na kiyo konyo robo konyi. Na hindo obe burungi muna basubati bande. Kia garo buserabu masubati ne kerari omochenu. Karibu sana daktari naende. Kwa tuwa tiga nete chukikibiru chia yendo chumayaga. Karibu. Yes. Naenda sefaida yu mwanchumu oligirilia. Na buku mwanyi elieta. Egera tumanya uchaku morogulio. Mwanchumu oligirilia nche nguru kutakuta chua na mboga. Nje wande obstetrician na gynecologist. Na ande fistula surgeon. Okay. Na mungu praktisi gasi nyagetari yete. Nairobi family maternity hospital. Kisi gena kia. All right. That's the correct name. The Nairobi Family and Maternity Hospital. Kisi Gainokea. Yes. Biyamono sana. Ikera tonyi rogeta melita matambe iga daktari. Jibono nabati. So ate igo? Yes. Nabari igo. All right. Biyamono tura guwa Nairobi montaka gen Nairobi tukari. Nairobi Nairobi branch Nairobi. Nere Nairobi. This is the branch. Is a branch. Biyamono whatever role e fistula. Sajon. Nani nguwa natule fistula. Oyo no mchando obwato busoko lakini nene nabukora tatebia yes busoko banene fistula ngento kike na ende nakige go come about fistula mwanju muligeria yege go atenia sabangina abangina go atenande diba chikonyora abana diba chikonyora abana so fistula ne communication na yani njere repitini mu kubura mache na senja yoro iburu okay. Kusinjira ye cho, njia sinjira yo wewe. Wano kwa nyora maache, iga agu asoka through the vagina, nanda agu, ale, anikontrolibo. Agu jalioka, okay. Agu jalioka. Okay, for it, isi maache na agu etra through the vagina, lakini wana tali ya liyako kontroli. Wana ya agu cha abu nui taransite iga, wanya kwa vere weti. And once he has all, kwa vere weti. Tukua di control. So they start the communication between the brother and the vagina. So much inatoka vila? Bila kuchi. All right. Inki kira irere daktari mwondatu wale condition. Wana kentewe kwa renda, imna na tiko te avuli taga ninga, na kero muswati yale morito. Kero muswati yale morito, diria kubina, kuchikunya oro mwana. Sanjali kwa nyaro mwana kira mwana aro manene. Kwa nyaro mauga alia ya pervis, igara make, mwana wakati ya doki. Wairo manena ake. So mwana ulitaya, taigo tirimboka, aso waki wanga mwaneta keine. Wano mwana ulio menya, alia ase pervis igaria. Wano mutuwe uo mwana, upresa again insti mwongo vua maje, na mauga ya pervis. So tati pressure, kere yawe sometime ya kati yuduka prata sabra ya kati. Prata sabra yudu de prata. Kere prata sabra yawe kato off. Wano witae mchisa chiriji achi akwa. Achi akuli chamiya kwa wasi communication. Kuruwa ase mugu wa maje. Ase njiraje ya wangoro. Ajana posteriori. Ntokuwa na mwoga na ale utute pak. Na kero mwotu olio migira alimono. Na yare kome ngo prole ngo devero kwele. Pituini ase njirajo roiboro. Na ase njirajo yecho. Nisa chindo usu mwano choro mwana kabisa. Omu nyako tando mwoswa tiyo tando kamba kwa wano tuko mwanyo yecho rari. Na mwache nga iku wapi. Kono kwa nyaranya kuliki ya maje. Onya kuliki yecho. Ewe etali yoka vila pleki. So kwa nyana mbeo yoga, kwa nyana retago nyana control. Asana dozi mbeo jikuigwa, gochere, awezi suye, natoka tu. So yo, there's a disruption, asa jisfingi tachiju yigo controli yantoka continence. Igo, in other words, singa, the cause, no kubinogo tambe during labor.
All right. Now, did you okay according to your work? In the area talking obstetric fistula, we have different types of fistulas. We have what we call obstetric. In explain the commonest, talk obstetric fistula. What the fistula gene, calling an event of the like, for example, rape. We are ready as a cover rape. Yeah. Navarata and Okemono, you know, we call it due to rape. Was a trauma. Trauma was on your name in the Kereshap, Yamovitira, yes, Yaswer, Yavajoy, so it can cause. Was it during cancer? Cancer screening. Yes, sure. So when I was going to check, it was not what the cancer is having. Ego jego soa yamnya ko tebero yamnya ko gendera mbaka ya sa gutara ya ta ni ka se brada ya ko visto ko ta se recta mya ko si visto that's another cause of visto and the visto ende ne ya ko si ba health care workers for example me kucha surgery then surgery muko wa machi ko kali ba prostate na development ko na ra menja de brada y gose yureta un mundo utere yureta so todo se trata de real cosas y tristes but the main one but the common is obstetric right aiga gusi timete usento buato muchando yo singe njona yo mnyagi tari na hende esa joni ya mangana e fistula na bako to tebinga ine ndunye buata gusi ya aiga gusi muchando yo noro na ndoro malene iga this hospital do fistula surgery is I've done so many, I've repaired so many ladies. So many people are over there, she's a match with her, say she will only put your wings up. And they keep coming. So much, and they know who see, now they know who are Kiaski was up. Because going by the numbers, you don't know, I want you. We don't want to put you up for the wings, I don't want to put you. But I'm going to put you, the guys control you, I'm going to look at you, Paya, Cochini. To open at a manyewa chirewi kwa dunia gani mzee chwili wapi si so many hii mkocho na mwage na kucha ni control na kucha throat so many wako na kucha wengi sana so hiyo shida erugusi andarugusi yoka igere all over global it's a global challenge kero kende daktari akero nyoro mwana bino okubino ko egeka otwalde that fistula akuma nye immediately go single take care some time when umuntu mawo cha kumanyanga bona it could be fixed inera go immediate na inera go take time for example one yaba cause because of surgery in immediate okay lakini kere umuswati abinire mono gari abinire kabisa mbako sakisenya ro mwana garo monena one after some time say 2 weeks 1 month later once corona communicate ya devil once go tia macha so going to differ is from immediate to sometime maybe after to maybe around a month to around time el individual ya developing ya enlarging majamaja wanza kuita lakini ndio vile mimi hicho kera rapid that's immediate so they far kuna immediate na kuna inachukua muda mbali na wait ya macha you ne cho na ende is there any additional symptoms some ndarare amanyanga this is it. No, mainly the symptoms are fistula na maji, no wetia maji uncontrollably, bila wewe kupenda. Asole kwa nyara maji itakira trimbo kile chinzo cha magoro. Bila wewe kupenda. Wengine hata ukikoa kidogo unaona maji natoka. Hiyo ndio symptoms. Hakuna nchi nyingine na hiyo ndio symptoms. Na choo, kisikia kwenda choo inatoka ukavurufike choo. Ama saa ingine, unapata umeenda choo mahali huko. Mahali huko. Ewa inatoka bila break. Tuza ati simbuta msimu. Na ukiwa na hiyo, unajua sasa hapo, iku hiyo shidea fisto. Obono buru hiribu basoku daktari, mna kuerese hiribu etie choo, na macha, macha tumetena wanaba kibagu etia, bolire. But bono, main liwa subati ya bagu ucha. Mwakubaleta, because nindo chuma chando, you know that the problem, mwanyo wale na yogu waseli, what are some of the challenges wako teba, wako wetira? Wana maswati ya wako jagaika, kulingana na wandumidi wina ino. When you air this clip, uli watu chidi lio parola, na wako jokwanya wachida waka. Na hende ndo kuwata wando wako rukunga frontiers. Ugo to the village, baba ligias wako nya wando kuwata ni parasas, wereva nchachas, wando kuwata shideyo. Baba itendiba, baba liwa wako jaga for treatment.
n'abantu bande bagoje kuri barwe bari tubagori for example byarabye yubaje nakurwariri bagwenera ukienda huko anunojiwa kwa friend yako nayo shida utamlifana so that's how patients come okay yes kwira neriri bona rwo chakuboringa ekere ere Nairobi ere gai branch ya Kisi does it mean nabantu abasubati banyamira na Kisi boka bakorwari iga kurwari iga catchment yete even is international barwe ngo jabali ni kuri Mwanza Tanzania ngo jabali baka even from Uganda barwe bachira so from all over Kenya morure ta kuna baadhi ya Kenya mgonjwa cha HIV hapa wakikuyu wamekuja hapa wakamba wamekuja we will see the patient from coast hapa from Somalia wametibiwa hapa Waruya, Charua, Kisi, Maasai, Kipsix, kila mtu wametibiwa hapa. So people come from all over, even from across the border. We have treated people here over the history. All right. Daktari, gosomero omo goseko kora surgery ya hiyo kurekebisha basubati sio kitu ya 1+1=2. Chika sine njiro kwale ko mini osomere obibi egente kyao. Nki kigia kumuse to karanga tiko osshugurikira abasubati. The passion. The passion. Yes. You know when na rekora basubati bacha andikete. With this condition. Na kukuwa na mtu anasaidia tena tukitakuwa masaram kugenda kusomera mngana Fistula so ni nikuje uweze kusaidia waswati wa hapo hizo kile kentanso amerata so amerata nitabasa tu na ufigo iketali Kenya tindi sasa pet na Kenya sana international na world figo figo is a world health organization body the one in G20 ni certified ni okay yes. Ah, that's what motivated me. So many ladies, pacha ande kitu mchando yo, patabuate usaidies. So mkaenda kafanya hii, na tangu nifanya, so many ladies wamefaidika. To see their lives transformed. Nihirib yu mwanchu mwligiridia kirubuatu mchando, kwa nyorumu nto kubeka smile gosina ndogo koro gosibwa obwasi oke kuruwa suburuire bubwatu busuku buruwa Fistula una daktari ya aherere no buruire bubwate butabwate masikani no busera gwetie cho gwetie mache ne sababu ateba ni goro yoko bina okonge ekige kiendeta daktari ngubolinga abasubati mbaro nya baga kitukonya barira bana nka nabwo konya rabaho to mucando muno. Andai kiamo nyagita. Mostly, buna bono te old Fistula, nyama monta na Fistula miaka mengi 20 years, 30 years, nyama na Fistula, mene utoka nyama baka nyalira wana wana. Okay. Lakini nakuwa daisy, tadi ingi rasmanga ninga nyalira. Tapi mora hapa nyagita kwa nyaro muga no. Tadi ni because of 1, 2, 3 challenges in the hospital, kwa nyaro kwa tuaje that kind of problem. So we see a mixture. Bali bali wako nyota rangi ya zvao tuaje shida hiyo. Ane bali bali pa tuwa chini kita hali. Lakini wanda bogotora that problem. Lakini nende machole tia matuka ya tiri bali bali wako nyota ya bana. Utana nda somo tume kwa daktari. Kirondo chenga mu director na wanda inga chini sa chikiri toka ndo matume kwa mokia tu manya kuira nende tu manya mangi. Inki kire iri rumu swa tia bine for a long time because tu manya tenga chini. Bora na yeye tia kwa tia kwa na wakare. Iya, dah lihat Robi nama mana banyak orang mengenal orang mana ni, kubuai encerelia sahaja itu. So ibu anak saya kira fotai. Kau sekarang yang mengenal tali mana ni? Nampak kira kini, kau ciri bove. Sajin tu itu, kau seneri dekatnya, dia tangan ini. So tadi dia betul kau gendera biye. Ia tak kuat na issues. Sekarang orang mau tua juga na kita terukoh aja. Banyak orang ber extended juga ni. So tadi dia betul betul difficult. So kau na so many factors. Kau mengenal punya attitude, kau mengenal punya hari. Kama ajiku attitude mzuri, itakuwa na shida kupita. Na hiyo itachukua muda. Alright. Watrabu mwanchumu. Ligerelia vosemi ubiyo kabisa kurwase Dr. John Mboga. Kurwase nyagitali ya The Nairobi Family and Maternity Hospital Kisi Gainukia. Na ya ratu kuna kusanganere. Iguru ya mangana Fistula. Mchando bubo soku. Tobesu kusukono nyangake. Kwira natole asegeke kikirubusio.